na nini Elizabeth alikuwa uko na nini marriage certificate? Sina marriage certificate lakini ni wewe jua ya kwamba unajulikana na nani okay, nyumbani? Mimi ninajulikana na mamake Elizabeth na baba yake Elizabeth. So Elizabeth ni bibi yangu. Mamake Elizabeth hayuko, babake hayuko. Tutaprove na nini alikuwa mke wa Elizabeth ni bibi yako? Ange tusumbua tuambi like watoto wangu hawayuko sawa. Hakuna, hakuna kitu kama hiyo ati watoto ni wadamu yenyu and everything. Nyinyi mnajua what you want to do with the children. No, na mimi nimesema no, kwamba watoto ni wangu, nilishaenda kwa koti nikasema ya kwamba I have children. Ukiwa na agreement na nani? Ukienda kwa koti na agreement. Watoto wangu siwezi nikaenda kwa koti na agreement na mtu. Juu kama mama amepass Swiss to take the responsibility to the father and I am the father right now. Ulijulisha nani? Ulijulisha nani? Who was si there? Okay. Who was there? Nani? Who was there mwenye alifaa kujulishwa? Ni nani? Nyinyi wote mmejificha and then huko kwenye mlikuwa mnakuja kaburi, mnachimba kaburi mara mnafanya nini? Mbona ungekuja kutafuta? Mbona mkitokea? Yes, hello guys, what's up good people, is your boy here kama nye, kama kaka wadawa manzatu nasimangani, shukran, kabla na baada ya kumaliza, and as you can see, we are in a new environment manze, I just want to appreciate God for each and every returning subscribers manze, we really love you, we really appreciate you, and I also like the way you appreciate our content each and every day manze, may God continue to bless you, and for the returning subscribers, God continue to bless you, new subscribers, you are welcomed. Now guys, as you can see manze, niko kwa environment fulani hapa hivyo, of which I don't want to say ni environment gani actually. Na tunazidi kusema tu ni Mungu mbele kila wakati. Na mnaona vile kama wanatutesa hapa na pale, you see everything actually. So guys, leo nimekuja hapa hivi kwa sababu I have information to tell, I have information kuambia. Yeah, the main reason why nimekuja hapa guys, mliona vizuri sana ya kwamba nilienda huko kwa kina Queen Llilayas na mliona kila kitu yenye ilifanyika. Then I had to kutoka huko until nikafika hapa hivi. So guys, I had information na niliambiwa information ya kwamba hao watu wananifuata na hao watu watakuja mpaka hapa hivi kwa sababu they have a lot ya mauchungu na wako na mauchungu mingi na wanataka watoto wa Queen Llilayas. So we don't know the reason to why wanataka watoto wa Queen Llilayas guys, but what we know ya kwamba hao watoto wa Queen Llilayas hatutawapatia kwa sababu one thing, if we give them the information, if we give them each and every details about hao watoto na mali wako, itakuwa ni changamoto kubwa sana kwetu. And then mnajua ya kwamba Sharon right away, Sharon mnajua ya kwamba anatafuta pia hao watoto kadri ya uwezo yake guys, na sisi tunasemanga ni Mungu mbele. Yeah, we are working so hard, at least warudi shule, wache kukumbatiwa na hizi mashida zote na machangamoto zote. Na tuliambiwa guys ya kwamba hao watu walikuwa wanatafuta watoto wa Queen Llilayas. Hata kule place nilienda, nilipata hiyo fununi ya kwamba hao watu wanatafuta watoto wa Queen Llilayas. Na the main reason tu wanawatafuta guys, we are still blank. Na mimi niliambiwa ya kwamba guys, nikuje hapa hivi kwa sababu I will get each and every information. Na niliambiwa ya kwamba na Queen Llilayas aliniambia ya kwamba yule msichana ambaye alikuwa anachapa ndiye atakuja hapa kutuambia each and every information concerning how watoto wote na concerning whatever which was taking place. Yeye ndiye atatuambia ya kwamba nani aliwatuma na nani, yeye ndiye atatuambia ya kwamba mbona wanataka hao watoto actually. Kwa sababu Queen Llilayas mwenyewe alisema ya kwamba yeye bado amekasirika kwa sababu we can't help the children actually, so she is not in the right place to talk right away. Lakini tunajua ya kwamba with God grace kila kitu itakuwa sawa. So niliambiwa ya kwamba nikuje hapa hivi, yeah, niliambiwa ya kwamba nikuje hapa hivi at least niwapatie information, and then at the end of the day mtajua each and everything inafanyika. Na at the end of the day najua hao watu wanatutafuta, na niliambiwa ya kwamba I will meet them hapa hivi kwa sababu washakuja na wananitafuta each and every way possible, each and every means possible, wananitafuta each and every day actually. So guys, we really appreciate you guys. We are just here with my cameraman. Tulimeka hapa after tumekimbizana kama hapa na pale. Nimeambiwa nikuje hapa kwa sababu this was the direction to which I was given. So nimeambiwa nikuje hapa. So without wasting a lot of time guys, tutawaongoza kama watafika ni sawa. Na one thing yenye Queen Llilayas ameniambia ni ya kwamba wakikuja ni wapatie time waonge, ni wasikize kitu watakuwa wanasema, and then kila kitu itakuwa sawa. So without wasting a lot of camera, cameraman utakat, and then tutawaongoza wakuje kwanza, and then tutahakisha kamera kwanza. Yeah, tutahakisha kamera, wakishafika tutahakisha kamera. Lakini one thing nimeambiwa ya kwamba I should listen to them each and everything, kwa sababu nimekam kurealize ya kwamba hawa ni relatives wa wale watu. So let us wait on what is going to happen, and then we will alert you. Cameraman,
tutazima kamera and then wakifika tutafungua kamera tena. Yes. So guys, niliambia cameraman kisha cameraman as long as wanakuja na ninawaona pale guys wanakuja. So I don't know which information wenye watakuja nayo actually, lakini sisi tuko hapa at least uipate hiyo information yenye imewaleta, imewatoa ushago all the way from ushago kuwaleta huku actually. Yeah, na sijui wamejuaje niko huko. Yes, habari yako? Niko mzuri. Yeah, niko salama. Hata sisi tuko salama. Yeah, yeah, ni wewe tulikuwa tunatafuta. Ni mimi nilikuwa mnanitafuta. Ya, tumetoka bari, tulikuwa tunakutafuta. Tumeulizia lakini tumeshukuru tumefika kwako. So the main reason yenye ilikuwa inafanya tukuje hapa, kuna watoto tunatafuta. Na wao watoto tusikia ni wetu. Okay, ni sawa. Hata hiyo iko tu sawa. Nikuulize, guys, if you can remember very well, huyu ndio msichana ambaye alinifukuza pale kwa shamba yao. Na sasa sijui ni mbona amekuja hapa, and that's the reason why nataka hapa ivi kuwasikiza. Huyu ni nani? Huyu ni msichana wangu. Huyu ni msichana wangu. Huyu ni msichana wangu na kuna watoto tunatafuta na yeye ndio amenileta kwako. Sikuwa najua kwako. So hao watoto ni kama wajukuu wangu. Mamao aliaga na mkawazika. Lakini sasa hao watoto ndio tunatafuta na tunasikia uko na wao. Yeah. Nani aliwaambia kwamba niko na hao watoto? Nani aliwaambia? Mamao ndio alitukujia kwa doto. Akatuambia wewe ndio uko na wale watoto, ndio tukasema wacha tuchukue hatua ya kuwatafuta. Yeah. Na hold this same mekuwa. Karibia hapo kwa sababu hata wewe umekuja na maubaya yako. Karibia actually. So hold this same, umesema ya kwamba mama yao alikuja kwa ndoto yenyu akawaambia ya kwamba wale watoto wanaitakikana. All this while mmekuwa wapi nyinyi wenyewe? Sisi wenyewe tulikuwa tunachunguza hao watoto wako wapi. Because hatungekuja tuanze kukuambia wewe ndio uko na watoto kama hatujachunguza vizuri, although unaweza tuchukulia sheria, unaona. So ndio tulikuwa tunafanya tuchunguze vizuri. Sasa venye tulichunguza tukachukua hatua ya kufanya nini, ya kukuja. Na although hata polisi yenye tulikuwa tunakaa hata fia ilikuwa shida kutufikisha huko. Yeah, ndio inafanya ilikuwa shida ya kufikisha huko. Na wewe si uliniambia ya kwamba wewe ndio ulichukua jukumu ya kuchimbua kaburi ya Queen Llilayas ku Elizabeth? Sasa hiyo inaingiliana wapi na hii story? The main thing is last time tukiwa huko, by the way, nikiwapata kwa shamba, you told me that mnataka kuona watu wa familia yangu. So nimekuja na my mom leo na tunataka watoto. Tutasomesha watoto. Though atujui hata sasa hii wanakaa life gani, atujui umewaeka aje. So achilia watoto tuende nao. Hatujakuja hapa kwa issue nyingine. Tunataka watoto. Na kama inasemekana ya kwamba hawa ni watu wa relatives zenyu, mbona ama sababu gani ilifanya hadi mkachimbua kaburi na hii kaburi inafaa ikuwe ya familia? Juu haku anafaa kuzikwa hapo. Haku anafaa kuzikwa katika ile shamba yangu. Ndio ilifanya tuchukue hatua ya kuchimbua ile kaburi. Ndio iliwafanya mkachukua hatua ya kuchimbua hiyo kaburi. Yeah. Actually guys, if you can see this face na inaka kisharon kiplani, lakini hiyo hatutaki kuharakisha vibaya, hatutaki kuharakisha haraka. So, ni nani amewambia kwamba mimi ninapatikana huku in the first place? Huyu msichana wangu ndio amenielekeza. Akaniambia uko huku, ndio tukapanga safari, tukasema wacha tukuje. Juu saa hii hatujui hao watoto wako aje. Ni watoto wana grow, ni watoto wanafaa kujua familia yao, na ni watoto wanakuwa wanaenda shule, wanafaa kuwa wanaenda shule. Tunasikia vibaya sana wakati hao watoto tunasikia mko na wao na pengine hatujui wanasoma. Na serikali yenyewe ilileta masomo ya bure. Ni sisi kama familia lazima tukeshukulika kukuja kutafuta wale watoto. So msichana wangu ndiye akanielekeza, akaniambia wako kwako, ndio sasa tukakuja naye. Ni yeye ndiye amekuelekeza. Wewe ni nani amekwambia ya kwamba niko huko? Si last time nikiwapata kwa shamba mlisema mnakaa Nairobi, but mlikuja tu ku confirm kaburi lichimbuliwa na nani, mara mnasumbuliwa na hiyo shade mnataka. Nikawaambia vizuri atujui, cause hata mom kitu ya kwanza hawa wako na makosa. Walitoa wapi ruhusa ya kukuja kunini kuweka kaburi kwa shamba yetu bila kuuliza mtu? Alafu wanakaa for like 4 months, wanatokea from nowhere, wanasema wanataka mwili. Hiyo inawezekana? Na hawa si watu wa kuspare, by the way. Waambie ukweli, tunataka watoto, si kitu kingine. Kesi juu hata wakati wenye ulichukua watoto huku tujulisha uko na watoto. Na hatutaki kukuchukulia sheria, unaona. So chenye tunataka, si tunataka watoto tu tuende na tuende nao, au ni kama wajukuu wangu? Nikuulize, ukisema ya kwamba hutaki kunichukulia sheria, in the first place, umejua kama huyu mama ambaye mnasema ya kwamba ni mama ya watoto, umesema watoto ni wajukuu wako? Yeah, ni kama wajukuu. Watoto ni wajukuu wako. Wewe mwenyewe umejua hukai hata mjaluo in the first place, ama hukai watu wa kule? Mbona hukai hivyo na unasema ya kwamba watoto ni wajukuu wako?
mimi nimetoka pahali pengine na mimi si wa hii tribe. Nikuorewa nimeorewa katika hii tribe. Ndio sasa after kukuja huku ndio nikasikia mambo ya watoto. Na unajua ukiorewa kwa ile familia wewe damu ya ile familia. Hata mimi niko na watoto kwa ile familia. Unaona? So ndio inafanya saa hii nachukua wale watoto kama ni wajukuu na ndio nikachukua hatua ya kuwatafuta. Yeah. Now in the first place, mbona unasema ya kwamba wewe ni wewe au watoto ni wajukuu wako? Mbona unasema hivyo? Mimi sikujui, mimi hakuna mtu amewahi niambia ya kwamba au watoto wako na mother mahali ama grandmother mahali. Mbona unasema ya kwamba wale watoto ni wajukuu wako? Juu nimeolewa kwa ile boma. Umeolewa kwa ile boma? Ya, tumeolewa, nimeolewa boma yenye wale au watoto walikuwa wamezaliwa. Ya. Umeolewa kwa boma moja? Yes, tumeolewa kwa boma moja. Like sasa na babake Elizabeth na bwanako ni brothers. Ya, babake Elizabeth na na nini na bwanangu ni brothers. So Elizabeth ni kama mtoto wangu. Elizabeth na ndio unaona saa hii ndio nasema wale watoto ni wajukuu wangu. Juu ni damu, ndio damu tu. Wale ni watoto wa boma. Yeah, na hatuwezi taka waende bari na sisi. Yeah. Na kama unasema hivyo, wela same nikikuja kule, ulisema ya kwamba wewe, wenye walikuwa naishi hapo, walikuwa wamenunuliwa, walikuwa wamenunua hiyo shamba. Ukweli uongo? Ukweli. Mbona ulikuwa umesema hivyo? Kwa sababu naona hapa kuna karibia karibu, kwa sababu nataka tukiongea na nyinyi, tunaongea kama watu wakubwa, watu wazima. Mbona uliniambia hivyo? Last time tukiongea niliwaambia hiyo shamba ilibaiwa but pesa haikuisha. But muli insist nikuje na watu wa familia. Nikaamua nilete my mom to solve hii maneno. So ukiuliza my mom, by the way, kuna pesa iliachwa. Ni venye niliongea last time pesa iliachwa ni around 15,000 na si uko sure hadi. So my mom akainsist kama tunaweza kupata tuchukue watoto. Nothing else. Okay, nothing else. Sasa kama unasema ya kwamba hawa ni watu watoto wako ama ni wajukuu wako, ni nini na kuinspire at this moment ndio inakufanya ya kwamba this is the right time yenye unafaa kuwachukua? Juu kitu ya kwanza sijui kama wale watoto wanasoma, wale watoto wana grow. Maybe wale watoto pahali penye wanakaa hata wao wenyewe wangetaka kujua familia yao. Si unajua sasa ile ni damu yao na wewe mwenye umekaa na wao si damu yao. Sasa hiyo kitu ikawa inanisumbua, ninasema lazima nitafute wale wajukuu niwarudishe kwa bo, kwa boma. Okay, umeja niko na maswali mob sana. Kama umesema ya kwamba baba ya Elizabeth ni shemeji yako, is there anything yenye mlifanya huyo mbaba akakufa? Kwa sababu there must be a reason. Is there anything mlifanya nyinyi kama familia huyo baba akakufa? Hapana, hakuna kitu tulifanya. Alikufa? Gonjeka. Eh, huh? Hakuna kitu tulifanya. Hakuna kitu mlifanya. Akakufa, yes. Mtu ugonjeka. Na hivyo ndio kulifanyika. Na hivyo ndio kulifanyika na akakufa. So na kifo si kitu uta predict tuseme fulani anakufa juangi. Because you know, one thing I know ni ya kwamba there is something yenye mnanificha hapa hivi. Na hiyo kitu mnanificha ndio nataka kwanza nijue is when we see on what to do in the first place. Hiki kitu mnanificha. I know there is a lot of information zenye mnanificha hapa hivi. Guys, one thing what I know ni ya kwamba hao watu wawili wananificha kitu. Na hiki kitu nikishajua ni nini ninafichwa hapa hivi, ndio nitajua what to talk about. Unaona? Ni nini mnanificha? Ni nini unanificha? Hakuna inafichika. Kwa sababu ili mtoke ushago hadi mkuje mali niko, to mean there is something very serious yenye mnataka. Tunataka. Wewe unaweza furahia mtoto wako unakaa uko sawa. Kama ingekuwa ni watoto mnataka, kama mngekuwa ni watoto mnataka, ile kaburi ya mama yake mngeionea huruma ikae hapo. Na secondly, kama mnaklemia kwamba nyinyi ni relative wa hao watoto, mngekuwa na utu kidogo, hata mngekuwa mnaichukua jukumu. Juu Elizabeth alikufa kitambo, sindio? Elizabeth alikufa kitambo. Mama ya Elizabeth mlijua kwa, mnajua wako wapi ama mjui? Unajua kwa wapi? Mjui. Nikuolewa niliolewa ile boma, kwa hivyo sijui mama ya Elizabeth yako wapi. Na kuna vitu zingine nisipoambiwa kuuliza ni ngumu. Yeah. So hata nyinyi mko tu kwa hiyo boma lakini hamjui mama ya Elizabeth yako wapi. Na ujai hata teka hatua ama sheria ya kuenda kutafuta mama ya Elizabeth yako wapi? Siku mimi sasa chenye nilishughulika nayo sana ni hawa watoto wenye najua, hawa wajukuu wangu. But kuuliza mambo ya mama ya Elizabeth, hiyo sijaishughulika, maana wale nilipata kwa boma ndio wanafaa kunieleza. Mimi si nimekwambia nimetoka for another tribe. Ndio nikafanya nini nikakuja kwa hii boma. Kwa hivyo kama sikuelezewa siwezi kuuliza. Nani mtoto mkuu? Nani bibi mkubwa kati yako na mama yake Elizabeth? Nani alio? Mama Elizabeth. Ni mama Elizabeth. Okay, kama ni mama Elizabeth ndio mkubwa, to mean wewe haukumpata kwa hiyo boma. Let's speak the truth. No. Haukumpata kwa hiyo boma. Na wewe uko na watoto wangapi? Mimi niko na wasichana 6.
wasichana wa sita. Mm. Of which one of them ni huyu? Yeah. Huyu mwenye alinifukuza kwa shamba. Of course, inapata mfukuzwe. Mom, kitu nakwambia by the way, ukikuwa polite na hao watu, sioni kama tutasaidika. Last time niliwapata kwa shamba, tulivutana for so long by the way. Najaribu kuambia iko hivi, wanainsist, wanataka watu wa kwetu, mara wanataka kaburi. So, hawa si watu wa kubembeleza. And okay. I straight to the point na uambia unataka watoto. Okay, watu hii, achana na story ya watu hii kwanza. Uliambia msichana wako achimbiwe kaburi ya mtoto wake Elizabeth, kwa sababu kama unasema wewe ni mama yake, huyo anafaa kukuita mtoto wake, si ndio? Elizabeth ni kama mtoto wangu. Ni kama mtoto wako. Yeah. Uliambia mtoto wako atafute watu wa kuchimba kaburi ile kaburi yake. Kaburi ya nani? Kaburi ya Elizabeth, kwa sababu Elizabeth mwenyewe hiyo kaburi yake ilichimbuliwa kwa hiyo shamba. Ilikuwa imezikwa bila idhini yetu. So that's the reason. Yeah. Na sasa hiyo mwili iko wapi? Hiyo mwili yenyewe iko? Hatuwezi jua. Amwezi jua. Juu mwili, mbona watu wajifiche wakuje kwa shamba yenyewe wanaanza kuchimba? Hiyo iko wapi ama ni sheria gani? So amjui mali mwili iko, lakini mwili inakuja kwa ndoto inawaambia ya kwamba mkuje kwangu, mkuje mchukue watoto. Yeah, because ile ilikuwa mwili. Mm. Na yenye ilikuwa inakuja kwa ndoto ni spirit. Ni spirit. Yeah. Na yeye bado ndio anatuinsist. Elizabeth hata kama tumechubua kaburi yake, bado anatuinsist na anatuambia watoto wake hawa yuko preserve. Mm. Yeah. Mm. Wanateseka. Unaona hawaendi shule. Mm. Na hiyo kukosa kusubuka sana, kukosa kulala. Ndio inafanya mpaka tukose nini tuchukue hiyo hatua. Mm. Mm. Na unajua sister wa umewahi ona sister wake Elizabeth Sharo? Sijaimuona. Lakini unaclaim ya kwamba wewe ni kazini wake Elizabeth. Lakini hatujaionana. Hamjaionana yeye. Okay guys, hapa kuna mambo na hapa kuna mambo mengi sana ambayo najua ninafichwa. Na nitawaambia kila kitu guys hapa live on camera, kwa sababu I know the person mwenye atakuja kuniambia ukweli atajulikana tu na anakuja actually, kwa sababu mimi suppose mnadanganya mimi nitachukua sheria na ama nitachukua sheria mkononi mwangu na nitawashika, obvious. That is what I am seeing. Hiyo ndio kitu naona hapa hivi. Mimi ndio tunafaa kukuchukulia sheria. Did you know kukaa na mtu? Yeah, kukaa na watoto bila idhini yetu na ushughuliki, hiyo ni child abuse. Yeah. Na sasa hivi tuko na haki ya kukustaki uliiba watoto. Na ndio tuhasisa tuka. Yeah. Kumstaki ya kwamba niliiba watoto. Yeah. Kama kuiba watoto. Mimi niliiba watoto. Uliiba watoto. Like mimi niliiba watoto. Are you responsible, mom? I'm very responsible. You are very responsible. Because ndio nimefanya niacha mambo yangu nichukue hatua nikuje mpaka huko kutafuta. Mimi najua there is a reason why mnataka hao watoto, na hao watoto in short, hao watoto sitawapatia. Mimi hiyo ni uamuzi yangu. Hao watoto sitawapatia in short. So hakuna kitu yenye mtanifanyia, na that is my final stand ya kwamba wewe hata ukiwa mama Elizabeth ama auntie yake Elizabeth, watoto nimesema ya kwamba hao watoto sitawapatia. Kuna swali lingine? Mimi ni kutatupia watoto. Ha? Kwa sababu ni watoto wangu. Kivipi? Watoto wako. Unakaa kivipi? Mtoto aende shule. Nani amekwambia? Sijui hata nguo unabai ama ubai. Kwa sababu watoto wangu ni hata wadamu yetu. Wewe ni watoto wako kivipi? Elizabeth alikuwa mke wangu. Elizabeth ni mke wangu. Tuta confirm na nini Elizabeth alikuwa. Uko na nini marriage certificate? Sina marriage certificate, lakini ni wewe jua ya kwamba unajulikana na nani, okay, nyumbani. Mimi ninajulikana na mama yake Elizabeth na baba yake Elizabeth. So Elizabeth ni bibi yangu. Mama yake Elizabeth hayuko, babake hayuko. Tutaprove na nini alikuwa mke wangu. Elizabeth ni bibi yako. Ange tusumbua tuambie like watoto wangu hawayuko sawa. Hakuna kitu kama hiyo ati watoto ni wadamu yenu and everything. Nyinyi mnajua what you want to do with the children. No, na mimi nimesema no, kwamba watoto ni wangu. Nilishaenda kwa koti nikasema ya kwamba I have children. Ukiwa na agreement na nani? Ukienda kwa koti na agreement. Watoto wangu siwezi nikaenda kwa koti na agreement na mtu. Juu kama mama amepass, who is to take the responsibility to the father? And I am the father right now. Ulijulisha nani? Ulijulisha nani? Who was there? Okay. Who was there? Mwenye alifaa kujulishwa ni nani? Ninyi wote mmejificha and then huko kwenye mlikuwa mnakuja kaburi, mnachimba kaburi, mara mnafanya nini? Mbona ungekuja kutafuta? Mbona mkitokea? Because hatungechukua. Tuliamka asubuhi, nirudie mara ngapi mlijificha? Tulijificha. Mlijificha na mwili mkazika kwa shamba. Let me tell you people, because tulika huko like one day, one night tulika hapo hivyo. Tukakuja tukazika, almost tukakaa hapo hadi saa 7 ndio tukazika. So all these zenye mnaniambia hizi ni propaganda, hizi ni panganga, hizi ni vitazi hard up hapa. Na wewe you know what you want, si ndio? Hiyo mwili tutaikujia na wewe ndio mwenyewe hiyo kitu.
sema mwili inakuwant kwa sababu inataka justice irudishwe. Hakuna justice. Na unasema hao watoto ulikaa nao because ule alikuwa bibi yako. Yeah. Na kwani unalikujaje kuzika bibi yako kwao? Kwa sababu bado sikuwa nimetoa mahari. Yeah, sikuwa nimetoa mahari na siwezi zika mtu kama bado sijatoa mahari. Hujatoa mahari hata ukikaa nao. Yes. Hata watoto ukikaa kwa nao. Na nikuambia hata tukitoa mambo ya mila na desturi sheria iko. Unataka sheria iko. Sheria iko. Sasa nyinyi kama mnataka kuchukua sheria, go take sheria, lakini mimi ndio najua ya kwamba nilipeana mimba, hao watoto wananifanana, mimi ndio baba yao na hata wao kuna proof yote ya DNA. Watoto wameweka kwa nyumba hawaendi shule. Watoto wanaitishwa na watu wao. Wale watoi ungekuwa unafaa kukaa nao kama wangekuwa 19 years. Hao watoto wangekuwa sawa, mama yao angekuwa make decision. Okay, among us still hapa hivi, nani ni mama ya hao watoto? Wewe ni mama yao? Mimi si mama yao. Wewe ni mama yao? Mimi si mama yao. Wewe ni damu yako? Yes. Wewe hiyo ni damu yako ya umbali huko. Na lakini hii ni damu yangu ya ndani kwa sababu mimi ni baba. Mmoja ni sisi tu tunaweza saidia watoto. Tunawezeka watoto vizuri sana tu. Ile mtoke ushago, tulia. Ile mtoke ushago, mkuje hapa. You have your own intention. Na hizo intention zenu. Ni kusaidia tu watoto. Ni kusaidia watoto. Saidia watoto wasome. Yes. Na in fact huyu anafaa kuwa ndani. Mimi sijui tunaongelea nini na watu wao mpaka waende shule. Yes. Watoto waende shule na mimi nafaa kukua ndani. Okay, mimi sijakataa nafaa kukua ndani lakini tutaona wanyewe watakuwa ndani kwanza kwa sababu mmetuma watu wengi kwangu kuchukua hao watoto. Sijui ni nini hiyo mnatakia hao watoto. Sijui. Si tunataka watoto wasome, mtoto umpatie masomo, mtoto akae life poa, aishi maisha mzuri, mtoto huyu ajue watu wao. Yes. Yeah, unapea watoto stress ya nini? And that's why nasema hatufai kuagi na yeye. Hata mimi sifai kuagu na nyinyi. Mimi okay hapa mimi nitakasirika. Mimi nitakasirika actually. Mimi nitakasirika. Unaona damu ni mzito? Okay, damu ni mzito. Damu ni yangu. Damu ni yangu. Damu ni nzito na damu ni yangu. As a responsible father, I am taking care of my children. Unaona? As a responsible father. Unapata na mtoto kwa nyumba aende shule. Responsible father. Alafu mtu mgani huyo mwenye hata wale watu hutawai waonyesha kwenye mamao walitoka. Kwani wewe ni mtu wa aina gani? Nitakuja when they right time is there. Unaona? Unaona? Mahari peke yake ya kutoa. Sasa kukuja atakuja. Wewe umeoleka? Sijaoleka. Sijatoa.